Sana taarifa ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari na ambapo ndege inayomilikiwa na kampuni ya Zboskovic Air Charter Limited ilianguka na kupata ajali wakati wa kupaa katika uwanja wa ndege wa Lichota mjini Migori. Kwa mujibu wa mmoja walioshuhudia ajali hiyo, Moses Wera, ndege hiyo iliyokuwa imeabiriwa na abiria 10 ilipoteza udhibiti wake wakati ilipokuwa inakaribia kupaa na kuanguka mwishoni mwa njia ya ndege. Ikaanza kuyumbayumba. Dakika kidogo nikaona mguu ya ndege ikaanza kuswe chini. Kwer, kwer, kwer. Paka ndege ikaenda upande moja. Paka ikalaa. Saa ile ilikuwa imeenda hivyo, lakini watu hawakuumia. Vile ilitoka hapo, vile ilianguka hapo, watu wakatoka salama. Lakini ile wasema moto wakakuja kama wamechelewa. Ni taarifa ambayo tutakuwa tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi, tutakupasha kwa marefu zaidi mwendo wa saa 7. Kwingineko